Urugare urio koreto thiururuki irie ngukumio iriere kuiro gutafanio ruhongeini rwa KEMSA. Ya kigina na indo iria ciabatie guteithiriria haruini ya COVID-19. Uthiite ukioyaga mwerekera wa kiuteti na atongoria matiganite makoretwo magiukirira minister wa ugima wa mwingi mutahi Kagwe. Hamwe na wari ni munini wa President William Ruto gatagatiini ga ateti angi. Matters accountability is not a matter to be negotiated in any forum or to be explained away using any other means other than facing the law. Na hiyo ndio msimamo wetu. Atogoria agi makoretwo makiuria Kagwe na mafithari othe magwetetwo ngukumio-ini ino matige wira niguo kuhekanya uthuthuria baragi nyogutafanio. Makakwe hata jiuzulu kufikia Jumatatu na mochache ajisha hao kazi, wasirudi ofisini kwa sababu wataharibu uchunguzi. Na wakipatikana na hatia wafungwe kabisa. If you have been mentioned as having given illegal instructions, don't tell us like those who told us before that they would rather die than resign. Please leave public office. Huwezi tumia pandemic kama hii kuiba pesa ya wagonjwa na watu wanakufa. No akiari ya rekaunti ni akajiado omothe. Kagwe ni onanitie kuehanda wega. Na dumiriri yake kuri arya makoretwo makimukirira ni ati gutiri mwigana wa ndoro angihakwo igicenjia uuma uria uriho. Kuna watu wanafikiria ukiendelea kusema ati huyu mtu si mtu, ni mnyama. Ukisema huyu ni simba, unaangalia Mutahi Kagwe unasema huyo sio Mutahi Kagwe, huyo ni Matiangi. Na unaendelea unasema kila siku huyu ni Matiangi. Wewe unafikiri siku moja Mutahi Kagwe atakuwa Matiangi? Hata ukizungumza miaka 1000, mimi nitakuwa Matiangi kweli? Nitakuwa Matiangi kweli jameni? Nitakuwa Chief Kima? Hata ukimuita Chief Kima hapa, umuita hapa, unzipamisha hapa, useme mimi nimesema wewe ndiye Mutahi Kagwe, atakuwa Mutahi Kagwe? Kagwe akoretwa kiuga ati ni gukoretwa na turiani methini wa ministry yake. Na ni akoretwa akionania wiruteri wa kuhitana na turiani metoto ona gutweka riu haro ino ionekanite kumugaruruka na njira nene. Fitina pande moja, kazi pande moja. Uthuthuria baraginyo ni ukoretwo gitafanio ni honge itiganite na kamite ya bunge igi ugima wa mwingi ni igite na ciikaro citiganite na arugamiriri a KEMSA hamwe na Kagwe ikigeria gwetha uuma wigii ngukumio ino. Uthuthuria uyu ugiuka riri President Uhuru Muigai wa Kenyatta aheanite ihinda ria ciumia ithatu gukorwo uthuthuria urikite na aria magukorwo na mahitia makuue mutharaba wao. Hadu ini ya Kameme TV, retuare ya kwa nikimani, wagujiri.